de Berenia. A você que é fadinha. Fadi! Você fica saindo na fica aqui, Bia. Ele até juiz. Mpuliza, tinha uma bicombe kwa nyumba. Yoni mkono zikombe. Enda kwa shavi wambo. Hadi, jesi kosikia kukibishwa. Jesi kashika mtoto wako. Nini nafanyika hapa? Uyu ni dada. Dada kutoka siku gani? Shika mtoto wako. We mama yongoja tuonge. Tuonge nini? Mama unisa vene dunia jitako. Unisa vene. Jessica, kitu sirangi ni wango. Eka pa mtoto. Eka pa mtoto. Eka pa mtoto. Da baby. Chukua mwingine. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Savior, your name is Savior. You are a miracle working God. Your name is Savior. Destiny changer, your name is Destiny changer. You are a miracle working God. Your name is Destiny changer. Thank you. Kijana yana mwenyewe, unaweza kupenda kijana au mzee. Thank you. Crucified, Mary loved the soul. You live to die, Redentor of the soul. Right alone, trampled all around. You took the gold, the all of me, above all. Thank you. Okay, Jimmy, yeah. How was it?